Na anakuwa siku mingi hapa anafanya mazoezi. Washa anapiga mazoezi kidogo. Hai. Anakuwa mazoezi. Hai. Hai. Hapana. Yeye anatosha. Kwani mimi anaenda jeshi? Sasa ikae. Kama utambia anataka kutokea anatokea tu. Hai. Na kwani ile mkate alibaki huko kwani nani anakula? Jana aliasha hapa mkate. Sasa pia anakuwa maisha gani? Sasa mimi anakunywa chai tupu hapa. Hai. Na ndivyo mimi hapa nakula kwangu. Sasa hata afadhali angejua angekula tu kwangu. Sasa hii anakuwa ofisi aina gani? Mkate anamaliza. Kuna mtu anabaki hapa akikula hii mkate ya jioni. Hajui anakuwa sapa ya mtu mwingine. Mkate sasa ni kitu anashinda akingangania. Anataka kumaliza mkate. Hai. Hata hii chai sijui kama atakuwa na ladha. Hai. Hello mkubwa. Ero mjanja, ni aje? Salama sana, salama sana. Anakuwa na muna gani? Iko fiti kabisa. Ushaingia kazi? Si ndio, mimi ashaingia kazi. Okay. Ashaingia kazi hapa ile shift yangu ya usiku. So kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Yes. Kuna kijana natuma akujia hapo. Anasema anakuja hapa kuchukua offer letter. Offer letter? Yes. Offer letter ile karatasi ambayo anapewa sababu ya mashamba. Yes. Yes. Mwambie anakuja tu. Mimi anapatikana. Mimi ashafika kazi. Wewe mjanja na kuanga nimekutambua. Nilikwambia mkubwa hii kazi mimi anakuwa yangu kabisa. Nilisini anaonesha wewe sifi yangu vile anakuwa. Ni sawa. So huyo kijana waacha akuje. Ni sawa. Haina shida mkubwa. Sawa. Kuna kitu kingine? Alafu kuna hii kitu alikuwa na sijui nani alikuwa hapa. Kuna mtu alikuwa anachukua, kuna mahali anaweka mimi mkate yangu hapa kwa wardrobe. Alafu ikaenda aje? Na sijui nani anachukua hii mkate. Jana kuna ile msichana anaosha ofisi jioni. Ni kama alibeba hiyo mkate. Acha nikutumie hapo 200 hapo ukule kitu. Mkubwa atafurahi sana. Anatumia kitu hapa hata mimi anachukua kitu ya kukula. Hiyo kijana akikuja umempea hiyo offer letter. Haina shida. Acha na kuanga nimekutambua. Hai mkubwa, lakini wewe mimi anaombea tu wewe Mungu anabariki wewe. Asante sana. Haya, kuwa na siku njema pia wewe. Ni sawa. Hata anakuwa na mdosi kama hiyo. Angalau anakumbuka, lakini hiyo msichana anakuja kuosha hapa. Mimi na yeye hapana achana. Hakuna vile atakuwa analipa anakula mkate, alafu anabaki alafu anabeba. Anafaa anajua hii mkate anakuwa ya hii ofisi. Yes, hello. Anakuwa nani? Ile kijana ambaye anaambiwa na mkubwa anakuja hapa ofisi. Ni sawa. Anafika, anasema anashukishia wewe sehemu anaitwa Rosters. Si ndio? Mimi ataonea wewe kwa dirisha. Sawa. Haya, wewe kuja tu. Akifika hapo Rosters, anaulizia Mountain Mall. Alafu anakuja second floor. Atapata mimi hapo. Ile kitu mimi hapana nataka kwa hii mchezo wa kasi. Ile kitu mimi hapana nataka kwa hii kasi anakuwa mchezo. Sisi anafanya biashara hapa ya kimataifa. Anasema sijui mambo gani. Yes, karibu sana wawekezaji wenzangu. Anaitwa Ero Mjanja. Sisi anafanya hapa Nyota Njema Real Estate. Sasa mimi alipata kazi hapa kwa bahati na neema ya Mungu. Sasa mimi ni analinda hii mlango na anahakikisha mimi ndio pia anakuwa hapa kwa receptionist. Wewe anakuja anakutana na Ero Mjanja hapo. Sisi anasaidia watu kufanya uwekezaji haswa ya kununua mashamba. Anapata na sisi anakuwa na sehemu ambazo sisi anaita prime locations
Anapata. Kwa hivyo anaweza ungana na sisi, mimi hapana kuja kuuza. Leo mimi amekuja kasi hapa. Anakuwa awamu yangu ya jioni. Ananipata. Na sasa watu wanauliza, na hii Ero Mjanja tangu lini Ero Mjanja akaanza kuuza mashamba? Sijui nini. My friend, hiyo kitu hapana kuhusu. Hii Nairobi watu hapana kuja angalia mawe ama kuangalia manyumba. Sisi anakuja kutafuta pesa. Anapata. Na mimi hapana chagua kasi, hapana ona mimi hivi. Watu wengi anadhani ati mimi nimesoma nikamaliza class 5. Mimi hapana nafika class 5. Mimi anafika hapa class 2. Na alisaidiwa sana na mwalimu wa hesabu. Sasa hii hapana ibia mimi pesa. Anaweza sumbua mimi kwa hesabu nyingine. Lakini hii pesa hapana kwa mchezo. Kwa hivyo sisi anatafuta pesa kwa namna zozote. Bora hapana ua mtu. Anapata. Soba. Anafika? Haya, nimefika. Anafika second floor. Nikuje aje? Sasa akifika second floor vile anatokea hivyo, anaangalia anafunja hii mkono yako ya kulia. Yes, atakuta hapo ofisi anaandikwa Nyota Njema Real Estate. Okay, nimeiona sasa. Alafu hiyo mlango ya kwanza ndio mimi atakuta hapo ndani. Sawa. Sawa. Bwana Maasai man. Namo? Anapotelea wapi Maasai man? Kumbe ni wewe. Hai. Hello, mimi anafurahi sana kukuona bana. Mimi hata sikujua tunakuja kukutana na wewe. Nidhani sasa mkubwa anakutuma kitu gani? Unajua sasa anakuwa na haraka. Kuna mahali unaenda? Kuna mahali anarudi. Sasa unajua hata ni wewe alikuwa anangoja. Okay, so nilikuwa nimekujia hiyo offer letter. Kuna plot ya huko na nyuki nilikuwa nimechukua. Ero hapo kama wewe umepata plot na nyuki, hapo wewe najua amegonga ndipo. Yeah, I really want to invest in Nanyuki. Kwa sababu kuna mwambia Nanyuki ni sehemu ambayo anakuwa kwa haraka sana. Na unajua sasa hapana kuwa na watu zaidi, hapana kuwa na watu wengi huko. Kwa hivyo, yeye anaonesha wewe Nanyuki ni sehemu ambayo anaweza kuwa na potential ya growth sana. Ndio maana nataka nishike ka plot huko, then kutoka hapo sasa I can decide what to do with my plot. Nimefanya utafiti yangu hivi, nikaona huko kuna investment opportunities. Na pia kitu kingine na Nanyuki, si anaona bei yake bado hapana sumbua mwananchi ya kawaida. Bei yake sisi anaiweka chini. Ndio kila mtu aweze kupata ile kitu anataka. Anapata? Yeah, actually unajua nilikaa hivi nikaona Nanyuki si sehemu mbaya. Juu plot moja wananifanyia 250,000. Basha anaangalilia wewe, napea tu dakika moja kidogo. Nitafute tu pole hakuna shida. Na alikuwa anaiweka hapa. Kidogo tu. Anajua mahali hiko.